Sasa kibira hii tunataka akuwe pale mzuri. Ukienda mimi mwanamke mzee nakaa pale chafu. Naambiwa toka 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 toka. Na hiyo kiti yote ni vitu vinanuka. Sasa tunataka maisha mazuri. Nyumba mzuri. Na bei mzuri ya chini ile ya nini naweza lipa. Unaona hata mimi siwezi kazi. Nitaishi namna gani Kenya huko?